Hapa majengo ni mawili lakini yote yanafanana. Sasa nitakupa sifa ya jengo moja, lakini sifa za jengo hilo moja itakuwa ni sawa sawa na sifa ya jengo lingine, kwa sababu yote yanafanana kimuonekano kwa kila kitu hadi mpangilio wa ndani. Hapa kwenye jengo moja linatumia jumla tofali za blocks 1100. Jumla ya bati 40 za futi 10 ndizo ambazo zinalala juu ya jengo hilo hapo, lakini pia mbao za kenchi ni 70 kamili. Mpangilio ndo vile ambavyo unaweza kuona hapa. Uzuri wa jengo hili, unaweza ukalijenga either ukapangisha, kwa maana ya mpangaji ambaye atakia kuwa anakuja kukaa moja kwa moja hapo, au ukafanya kama Airbnb, kwa sababu mtu anapokuja kukaa hapo anaweza akaja akakaa hapo kwa siku 2 na akaondoka. Wewe ukahakisha kwamba vitu vyote muhimu tu umeviweka kwenye hilo jengo, ili mtu akifika hapo aweze kuenjoy siku yake. Kwa sababu ukiangalia mpangilio wa hili jengo, mbali na kwamba ina chumba kimoja tu self, pia ina choo cha public. Kwa hiyo hata kama mtu akija na watu ambao hawatakuwa wakihusika ndani ya chumba chake, bado wanaweza wakapata huduma zote, na maanisha kwamba huduma ya choo. Lakini pia ili jengo kwenye sebule tumeweza kuli extend. Naposema hivyo sijui kama ninaeleweka, lakini kwa Kiswahili tunasema tumeweza kurefusha sebule kidogo, kuhakikisha kwamba kuna uwezekano wa kuwepo kwa counter bar ndogo. Naposema counter bar ndogo, simaanishi sehemu ya kunywa vinywaji au sehemu ya kunywa bia, hapana, bali ni dining ndogo ambayo itakuwa inatazamana na jiko moja kwa moja. Kumbuka jiko letu ni open kitchen. Kwa hiyo mtu atakayekuwa jikoni anapika hapo, katika kiukuta kidogo kilichotenganisha kati ya jiko na sebule, kuna meza ambayo imeegeshwa au imeunganishwa na ukuta huo na viti vile vinavyotazama jiko. Kwa hiyo hapo mtu atakuwa anapata chakula vizuri, and then anaweza kakaja kaa hapo sebuleni, mambo mengine yakaweza kuendelea. Upana wa jengo ni mita 7.5 na urefu ni mita 8.4, na hii ndiyo coverage ya eneo litakalotumika wakati wa ujenzi. Of course, kumbuka ramani kama hii na zingine nyingi zote huwa tunazipost kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa kipekee kabisa unaweza ukapata kutazama ramani kila tunapokaa tunaziweka katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni hivi, katika WhatsApp yako andika namba yetu hiyo hapo ya simu na ututumie message. Andika neno niunge, tuma message, andika neno niunge kwenye WhatsApp namba yetu hiyo ambayo ni 0758 260 690. Baada ya kututumia message hiyo, tutakachokifanya sisi ni kukupatia link, na kupitia link hiyo basi tutajiunga na WhatsApp channel yetu. Utakuwa unazitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka katika mitandao ya kijamii. Wewe utazipata kupitia WhatsApp yako, sio lazima uende kwenye mitandao mingine ya kijamii. Lakini pia kama unatumia YouTube, basi hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, kuendelea kutusupport, kuhakikisha kwamba tunafika mbali zaidi, lakini pia kuendelea kutupa nguvu ya kukuwekea vitu vingi zaidi katika mitandao yote ya kijamii, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na wewe zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia nikwambie tu kwamba ramani kama hizi huwa tunataka kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo hata wewe pia ni mteja wetu, na maanisha mteja basi na maanisha wewe. Sawa, unaweza kutupatia mahitaji yako na vile vile unavyohitaji, basi tukaweza kukuandalia kulingana na namna ambavyo unahitaji na namna ambavyo itakupendeza zaidi. Ushauri huwa tunatoa kulingana na namna ambavyo tunaona kile kinachohitajika, ili kiwe bora zaidi kinatakiwa kuwa vipi. Lakini sio kwamba ushauri huo unakuwa ni lazima au unakuwa ni sheria, hapana, ni nyongeza tu. Lakini kama mteja anakuwa anahitaji kwamba mimi lazima kitu changu kiwe hivi, basi kinaandaliwa vile vile anavyotaka yeye. Japo huwa tunatoa ushauri kuhakikisha kwamba pengine tuna challenge mahitaji ya mteja, kuhakikisha kwamba kile anachokuwa nacho kichwani basi kinaboreshwa zaidi. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.